kikuu kinachotuongoza wiki hili, sikia kuomba kwetu. Na wiki iliyopita pia tulikuwa kwenye kichwa kidogo, tulikuwa tunasema ombeni, maana yake rogate. Lakini hapa sasa kinasema sikia kuomba kwetu. Maombi unaweza ukawa umeomba maombi yako ya aina mbalimbali, si ndivyo Sasa yanaweza yakasikilizwa au yasisikilizwe, si ndivyo Na inategemea kwa nini hayakusikilizwa. Sasa sitafundisha hapo, nitaruka, nitaingia kwenye somo la leo maalum ambalo tumeombwa na Dayosisi ya Mashariki na Pwani kulisimamia hapo. Kitabu hiki cha Mathayo mlango huu wa 25 unazungumzia mfano wa wanawali 10. Yaani kipengele cha kwanza pale kwenye mstari wa kwanza hadi wa 13 wanazungumza habari za wanawali 10 walioambiwa wamsubiri bibi harusi au bwana harusi, na wakawa sasa 5 waliweza kuwa na mafuta kwenye taa zao, na wale 5 wakawa hawakujiandaa kabisa, lakini walikuwa wanamgoja bwana harusi. Ni sawa sawa na kwamba wewe ni bibi harusi unamsubiri bwana harusi ili mwende mkafunge ndoa, alafu usiende saloni. Ndio kitu kama hicho. Maana yake huna hela ya kwenda saloni, si ndio? Utamngojaje? Utaendaje kwa bwana harusi hujajiremba? Ndio hao wanawali 10. Na sehemu ya pili mstari wa 14 hadi wa 30 unazungumzia habari za talanta. Talanta Jumapili iliyopita tulizungumza habari kidogo za karama, si ndio Sasa hizi talanta ni watu walipewa talanta kabisa. Walipewa. Wengine wakazifukia mfungoni. Walidharau wakafukia. Akaona kicha kwangu ni kidogo, ngoja mimi nikakifukie. Kwa Mungu hakunaga kidogo. Kitu chochote ulicho nacho katika maisha yako, ukimshirikisha Mungu, hicho kitazaa mara 100. Bwana asifiwe. Na tena alisema wewe unayemwamini Mungu hapa duniani, kama nimekupa kitu, tegemea kupokea mara 100. Aliuliza Petro hilo swali. Sasa Bwana, tunakufuata, sisi tutapata nini? Akamwambia duniani ni mara 100. Na mimi nimemwambia Bwana nisije nikafa, nataka ile 100 yangu uliyosema. Haleluya. Kwani unakufa kiasara? Unakufa maskini wakati tumeshaahidiwa? Akasema mara 100. Na mbinguni uzima wa nini? Sio unapata tu utajiri wa duniani alafu unaenda jehanamu ukiwa tajiri duniani. Tamani kuwa tajiri duniani na mbinguni ukapokea uzima wa milele. Bwana asifiwe. Hicho ni kipengele nazungumzia habari ya mlango huu wa 25 tuliopewa kuzungumza. Hicho ni kipengele cha pili katika huu mlango wa 25. Sasa mlango huu wa 25 kipengele cha 3 kinazungumzia habari ya hukumu kwa mataifa yote. Hukumu kwa mataifa yote, ambapo kipengele hichi kinaanza mstari ule wa 31 hadi 46. Na tunakuwa sasa tumemaliza huo mlango wa 25 wote. Sasa sisi somo letu limejikita hapa kwenye hukumu kwa mataifa yote. Sehemu hii mlango wa 30 mstari wa 35 hadi 40. Lakini sasa mimi nimerudi nyuma kidogo 31 ili tupate habari kamili. Ili kupata habari kamili ni kwamba Yesu atakuja kuhukumu mataifa yote. Hakuna atakayesalia. Wote kabisa watahukumiwa, kwa sababu alivyokufa msalabani alifia dunia nzima. Hakuchagua, hakubagua. Aliwafia viumbe vyake vyote ili vipate kukombolewa. Sasa katika somo tulilosoma hapa tunaambiwa Yesu mwana wa Adamu atakaporudi katika utukufu wake atawakusanya watu na kuanza kutoa hukumu. Hapa duniani kuna watu wanahukumu sana. Unamhukumu mwenzako,
wanamhukumu. Na mahali pengine wakaambiwa, kabla hujatoa boriti iliyoko kwenye jicho langu, anza kwanza kutoa sijui kibanzi kilichoko katika jicho lako. Usianze kung'ang'ania wewe ni mwenye dhambi nini. Anza kwanza mimi hapa ni wapi penye makosa, alafu ndio uje kwangu. Sawa Kwa sababu hakuna mtu ambaye ni mkamilifu. Sasa tumehukumiana kwa namna hiyo. Tumehukumiana sana tu. Sasa atakapokuja huyu Yesu Kristo ambaye ndio mhukumu, atakayehukumu mataifa yote, mhukumu wa haki. Ndipo atakapoanza kuwabagua na kusema, amesema hapo, kusoma rudi nyuma kidogo utaona. Atawakusanya kondoo, atawaweka mkono wake wa kuume, na mbuzi atawaweka mkono wa kushoto. Anasema watumwa wema mkono wa kulia, watumwa wabaya mkono wa kushoto. Labda nimuulize watu wa Msakuzi. Ila mimi najua hapa Msakuzi Yesu akili wote tutakuwa kulia. Amen. Kuna mbuzi hapa? Sidhani. Ndio kile jirani yako mwambie jitahidi sana kuwa kondoo mwema. Jitahidi. Sisi tunajuana mbona? Ukituona tulivyo hapa kile, tunajuana na tunafahamiana. Mbona kila mmoja anamjua mwenzake ni mbuzi? Na kuna mwingine anamwona mwenzake ni kondoo. Sasa sijajua, unajua kwa nini wameitwa kondoo? Kondoo ni wapole, ni wanyenyekevu. Ndio maana kuna kondoo. Ukisikia mtu anakuita wewe ni kondoo, mwambie jina la Bwana libarikiwe. Kuna kule kijijini unaweza ukakuta labda uko kwenye kikao, alafu kuna katika familia kuna wengine wenye uwezo kidogo, alafu kuna wengine hawana uwezo kidogo. Alafu unakuta yule ambaye hana uwezo wanamtuma kama kondoo. Kondoo. Hebu usikae kama kondoo hapa. Alafu unakuta anajisikia vibaya. Alitakiwa mwambie neno moja tu. Waheri mimi ni kondoo mnyenyekevu kuliko wewe mwenye pesa unayenikaribia. Unafikiri ni uongo? Ni ukweli. Lakini sasa turudi kwenye somo. Yesu atakuja kuhukumu na atabagua kondoo na mbuzi. Alafu pale kuna wale zile kwaya za zamani zilikuwa zinaimbaga, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Hebu imbeni wote kwa pamoja. Na mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usinikasirikie, utasema mwenyewe. Kule hakunaga umbea. Bwana asifiwe. Wewe fanya umbea wa kutangaza habari za mwenzako, siku ile utasema mwenyewe. Haleluya. Hakuna kupinda. Utasema mwenyewe. Mimi niliiba, mimi nilizini, mimi ni mwanga, mimi nililoga, mimi niliua. Utasema mwenyewe. Yesu akifanyaje? Kwa maana anasema wale watakao kuwa kwenye ule upande wa kulia, akasema kwa maana nalikuja na njaa. Yaani Yesu alipokuja, alikuja akiwa na anaweza akaja tu. Ndio baba kwa mama nani jamani? Naomba unga kidogo. Sijala jana. Alafu wa Kristo kabisa. Anamwambia hebu niondokee hapa. Hujala unafanya nini? Una nguvu zako zote, kwa nini hujafanya kazi? Sina. Ni watoto tulishawaambia huyu mama akija hapa mwambiege sipo. Si ndio tunasemaga hivi? Umwambie
sipo. Sasa na kuna watoto wengine wanajuaga kusema, ukija na mama akasema eti hayupo. Ni watoto ni wazuri. So umemwambia akija huyu mama mwambieni sipo. Na wao wanamwambia mama akasema eti hayupo. Lakini munda. Anasema ukija tukwambie hayupo. Ni mwenye njaa. Na hapo umemnyima. Chakula kimebaki ukaenda kurusha kwenye shimo la taka lililoko jirani na yule mama. Alafu Yesu akikwambia nilikuwa uchi au nilikuwa na njaa, hukunilisha, unaanza kusema nilikuona wapi Yesu? Kuna watu wanategemea Yesu aje sijui akiwa ameulamba suti. Yesu anakuja kwa njia mbalimbali. Hapa amesema wakiwa na njaa tuwalishe. Sasa kwa mfano hapa Dayosisi ya Mashariki na Pwani, Roho Mtakatifu alizungumza nao kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira ya wote walemavu, ili kuwalea, ili kuwatunza. Mtu mwingine akisikia hiyo sadaka anaikasha. Shukuru Mungu wewe umeomba una ulemavu. Shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Tena hii sadaka ilitakiwa iwe na zaidi. Na nikuombe ujiandae kwenye hii baada ya mahubiri tunaitoa hapa. Umempa nini Mungu wewe? Watoto wako wako super. Tena division 1 unaringa. Unafikiri ni wewe utajiri? Ni neema tu. Wengine wamezaa watoto, wengine wametafuta watoto hawajapata. Wengine ndio wamekaa muda mrefu wamepata watoto ndio walemavu. Sasa amekujia, ni mtoto mlemavu amekujia, ana uhitaji. Wewe unamtolea maneno ya ajabu. Unamuona kama vile yeye ndio kakosa sana. Sio? Mungu amekuweka ukiwa hivyo smart ili akutunze.